Kame viunda nje building. Moyao ninachana hapa. Yes. Ewe bwana. Tundulu kolosho hii hapo watu wanakalawila nchuzi vijana hapo hapo. Etio watu wakazi yao kulima kolosho hawawezi kucheza mpira. Hello vijana wanakalawila nchuzi hapo kutoka wilaya ya Tundulu huko. Bila kunsahau Julius Ntatilo. Hello bwana walezi wanaokailea timu hao. Yes. Tundulu kolosho, Tundulu kolosho team. Tundulu kolosho, Tundulu kolosho team. Timu yetu team. Tundulu kolosho team. Timu yetu team. Tundulu kolosho team. Tundulu kolosho, Tundulu kolosho team. Tundulu kolosho, Tundulu kolosho team. Timu yetu team. Tundulu kolosho team. Timu yetu team. Tundulu kolosho team. Nani na nani alisema wayao hatuwezi kucheza mpira? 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 Eti tukalime kolosho. Oh, katime kolosho. Katime kolosho. Nani na nani alisema wayao hatuwezi kucheza mpira? Ngawa timu jelejo, lelo timu aji. Eti ele. Ngawa timu jelejo, lelo timu aji. Eti ele. Ngawa timu jelejo. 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 Lelo timu aji. Eti ele. Ndoze sisi wayao. Ndoze kucheza mpira. Ndoze kulima kolosho. Ndoze kula mabibo. Ndoze kunywa ulaka. Ndoze hatuogopi. Ndoze kucheza popote. Ndoze hata nyumbani. Ndoze sisi tunawafunga. Ndoze tu. Ndoze tu. Tundulu kolosho team.